You are local politician. Sio kwa nini ungepo kusema tumeyo utafuta. Nikamwambia na mimi naye pia nani alikwambia kama mtu kutoka Mombasa. Kama mimi Hassan alijua siati kwa rais nani mwambie hivyo. They need to understand kwamba binadamu wanakuwa na pande mbili, pande ya serious na pande ya furaha. You must be able to be happy. You must be able to laugh. Sivyo? And enjoy yourself. Sivyo? Sasa wewe huwezi kulifanya, huwezi kuelewa chuma jini. Huwezi. Wamwana ndugu yangu mashallah kusema ndio kwenye makilomia. Waanza kusema wewe is to find something. Wameona kazi tumefanya, wana na kusema, wanza kuangalia, mwana lipo faa, tutafaa. Uroma na kudunda, tutadunda.